Medical camp kwanza tulifikiria kama nilikuwa na secretariat yangu tukaungana na madaktari wa Moi referral na tukaona ni vyema tukue na medical camp kwa ajili ya watu wetu wa Taita Taveta County. Na leo na furahi nikisimama nikisema imetimia medical camp yetu. Safaricom Foundation walitushika mkono tulipowatembelea na wakasema watatufanyia hii medical camp. Siku ya leo tuko Taveta for the Taita Taveta medical camp. Hii ni camp yetu ya 26. Tulianzia mwaka uliopita mwezi wa June. Tumeenda across the country, the various counties, na tutaendelea kuendelea kuzunguka hadi tuende county zote za Kenya. Huu mwezi wa Oktoba tunafanya cancer awareness. Tuko na camp 4 kila weekend. Tutakuwa tunafanya camp huu mwezi wa Oktoba, but kawaida huwa tunafanya camps 2 kila mwezi, na ndio maana nimeweza kuambia tumefanya 26 so far. Kila county tunaenda huwa tunapartner na the referral hospital, kwa hivyo kutakuwa na follow ups after this. After tumemaliza, si ati watu wataachiliwa leo, wanapatikana na conditions watafanywa follow ups pale kwa diabetes na nini. Pia kuna watu wameambiwa watapatiwa dawa za miezi 3. Kwa hivyo sio siku moja peke yake. Siku moja ni kuona watu, but wenye watapatikana na shida na vitu kama hizo, kutakuwa na follow ups na wataendelea kupatiwa madawa na tutaendelea kutembea na wao hii safari.